Quantum Music, baby. Pancho Lambeo, mamlaka ya dunia. Iliumbwa dunia, ndipo viumbe hai kijumla vikafatia. Tukapewa nania, kila tunachotaka lazima kitatimia. Tukagawanyo pia maumbile paka jinsia, ila nafsi zote sawa tukapishana tabia. Nyama kaishi porini, binadamu kaishi mjini. Nyama kapunjwa kili na zote nkapewa mimi. Daima kapendelewa kuongea hata kulimi. Mikono nikapewa nisiteseke duniani. Mapungufu kaongezewa kumjua dui shetani. Hapo ndipo nkapewa akili nyingi kichwani. Sitokula majani na ntajenga nishi ndani. Tapendwa na viumbe vyote ila shetani ndo mpinzani. Hivi shetani, wewe ni kiumbe gani ulionitana mimi kichwani? Hadi nikala tunda mikatupwa duniani. Ni mamlaka ya dunia. Ni mamlaka ya dunia. Hivi shetani, kwangu unataka nini? Kila ninachofanya unanipinga mimi, kwa nini umekuwa wangu mpinzani? Ni mamlaka ya dunia. Ni mamlaka ya dunia. Nilikosa picha, nilikosa jibu mawazo kila kukicha. Kwamba uyu shetani ana umbile la binadamu, la mnyama ama la nyoka. Mbona nafsi na sita, napotaka kumjua na nafsi ndipo inogopa. Kwamba alizaliwa ama labda ameshushwa. Je, ni mmoja ama wawili wanafanana? Naishi vipi ye peke yake ama ni wengo zaliana? Dizani nikimjua ndo nitazidi kumchukia. Yani kume napotea, ha, ni majaribu na mitego ya dunia. Moyo wangu unalia, nafsi nazidi ujasiri. Najua nakosea lakini mbisho kukiri. Niliwaza hivi takuwa vipi shetani atengane nami, na wakati wala simjui ni vipi numbile. Nilitaka nimjue ili nimfate, nimkanye milele sinisumbue. Hapo ndipo nilikosea, shetani aliizidi imani yangu kalemewa. Nimeshakula tunda, mamlaka yote amepewa. Ndio dunia ilitikisika, wanyama walilia na miti katetemeka. Kamba imeshalemewa, ndipo mimi nadondoka. Natoka kwenye raha na tupwa dunia mpya yenye mifano mingi na majabu pia. Musa nilipe nikapewa uwezo, mimi nitaishi na nitakufa. Nikapewa uwezo kujua nikifa nitazikwa chini, na nikakosa majibu nikishi nitakufa lini mimi. Hivi shetani, wewe ni kiumbe gani ulionitana mimi kichwani? Hadi nikala tunda mikatupwa duniani. Ni mamlaka ya dunia. Ni mamlaka ya dunia. Hivi shetani, kwangu unataka nini? Kila ninachofanya unanipinga mimi, kwa nini umekuwa wangu mpinzani? Ni mamlaka ya dunia. Ni mamlaka ya dunia. Hivi shetani, wewe ni kiumbe gani ulionitana mimi kichwani? Hadi nikala tunda mikatupwa duniani. Ni mamlaka ya dunia. Ni mamlaka ya dunia. Hivi shetani, kwangu unataka nini? Kila ninachofanya unanipinga mimi, kwa nini umekuwa wangu mpinzani? Ni mamlaka ya dunia. Nataka kama mimi nitakufa, sauti yangu ndani na beat bado itasema. Watu atuni mani, shetani amepata mwanya, amebeba mamlaka ya kwangu wewe na mimi. Wote atuni mani paka viongozi wa dini. Huyu anasali sana matendo bora ya mimi. Huyu kweli mwema usiku anageuka jini. Ukimcheki ukimtazama kweli muumini wa dini. Hivi mnafanya nini waungwana wote na mimi? Mlishaona wapi mate ya katema ulimi? Enyi viongozi wa dini kumbukeni kwenye hukumu nyoe na mbele kabla mimi. Nafata nyayo zenu, endapo kipotea dhambi zangu nyeza kwenu. Mamlaka ya dunia nadhani nimepewa ninyi. Undeni dini moja, dhambi zitaisha lini? Msogope, kanyeni nafsi zenu zisuzike, msiwapweke. Ni mwanzo wa dunia, inabidi wote mcheke. Uhai bado mnao, msogope, msitetemeke. Tendeni vilivyo vema, hazina kwa baba mweke. Tapofika siku mwisho, machozi wapukutike. Kila mmoja tailia nafsi yake, si kwa wanaume wala si kwa wanawake. Shetani, wewe ni kiumbe gani ulionitana mimi kichwani? Hadi nikala tunda mikatupwa duniani. Ni mamlaka ya dunia. Ni mamlaka ya dunia. Hivi shetani, kwangu unataka nini? Kila ninachofanya unanipinga mimi, kwa nini umekuwa wangu mpinzani? Ni mamlaka ya dunia. Ni mamlaka ya dunia. Hivi shetani, wewe ni kiumbe gani ulionitana mimi kichwani? Hadi nikala tunda mikatupwa duniani. Ni mamlaka ya dunia. Ni mamlaka ya dunia. Hivi shetani, kwangu unataka nini? Kila ninachofanya unanipinga mimi, kwa nini umekuwa wangu mpinzani? Ni mamlaka ya dunia.